Weta mbona unataka tupigie Ruto kura? Amebeba sheria na kizungu ya Weta. Economics ya Msalia. Na Ruto atakuja debate. Chief Hustler atakuja kwa debate. Kwa nini mmeamua kwenda debate na mlikuwa mmesema muendi initially? We are going to show them what we are made of. Acha kutishia baba bure. We will peel kitendawili like an onion. Wale jamaa watanifinya makende. Mungoje mutaona. Unataka nifinywe? Yes. Hapana, hapana, hapana. It's high time because he has done enough. Ruto atawezana na debate ya leo? Eh. Hey. Na ujua akikuja debate atakushinda. Mnaweza kutushinda kwa mambo ya opinion poll na kwa media coverage. Hata kura anaweza kushinda. Mahasla mtakutana na wao tarehe 9 mwezi wa 8. Ah ah ah. Ama mnasemaje Kanairo? Go and ask your grandfather.